Tunaenda kuiangalia injili ya siku ya leo. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ametupenda. Ngonye kitabu cha Mathayo tutamaksi sita kwa ite tabagenge. Tutafungua kitabu ni cha Mathayo. Tutamaksi sita kwa ite tabagenge. 28 na mstari wake wa kwanza. Wao lakini kwa nini kogeske betuta sabatu kogoto kwa eche mete betuta tai nabo wigit. Kwa Maria Magdalena Maria age kuger girerit. Awo gere. Ibo tamso ngoi missing among ki chorke en kipsengwet. Malega yata kipta yat. A kinyo kamelda koita. Ako tebe koyato. Baada ya sabato karibu na mbambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalena na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. Kafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akalifingirisha lile jiwe akalikalia. Yuga lele titunda nyina gilelach ngurai chik kuute luche ibotan sari biga mungi jwe inanda koiga bikke kokobek ogi walji malaka jat ko bogorishek gulenji amoywe okwe gamun ange na luche nge Jesu ne gigi gartat mo go miyu amunga ko onge ku ye gigi ga mo Bwana ogero le kirwe ngitaya ago be ochate umoche la malai ulenji ago nge enje gigo bek ago gero indo ena go wendi kalili ogere inenda tenu loto ogas ko mo agi ba ko chata en kredit en ga yeshet ak boy boy ye no kirwai papa ko kumwacha la mali anyi ogero itu ye che so che ago lenji chamge ago ba ko nam ke liye ki ago lo sinandet lenji che so ko lenji che so che amoy wei papa mochi chi jegitub che ko ba galili ago gero inu lota. Alionekana kama umeme na mavazi yake alikuwa meupe kama theluji. Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa. Lakini yule malaika aliwaambia, wanawake nyinyi msiogope, najua kwamba mnatafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mkaone bahali alipokuwa amelala. Basi nendeni upesi mkaambia wanafunzi wake kwamba amefufuka kutoka wafu, na sasa anawatangulieni kule Galilaya. Huko mtamwona, haya mimi nimekwisha waambieni. Wakawa wenye hofu na furaha kubwa. Hao wanawake walitoka upesi kaburini wakakimbia kwenda kuwaambia wanafunzi wake. Mara Yesu akakutana nao akasema salamu. Hao wanawake wakamwendea wakapika makoti mbele yake wakashika miguu yake. Kisha Yesu akaambia, msiogope, nendeni mkaambie ndugu zangu waende Galilaya, na huko watakao niona. Agaske lekingo negit kogeske betu tab sabato. Tumesikia wakati ilikuwa karibu siku ya sabato ishe. Ngo negit kogeske betu nebo Jumamos. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ninaget kugaya chemet. Karibu siku kupambazuka. Kwaas Maria Magdalena Maria age kugirwa girerit. Tunasikia wanawake Maria wawili walikimbia kwa kaburi. Akingogaga kwa ogas kinagi age ngireri. Na mmesikia ni nini aliendelea pale kaburini? Alaki kibotan san misinga mungi chorga ngipsen with malaika ya. Ya kwanza walitetemeka sana kwa sababu malaika alishuka. Aba nyoko milda koita. Akaja akatoa ile kufingirisha ile mawe. Ako tebe ko yato. Na akalikalia. Engalega lako kipa Yesu koita. Kwa neno lingine ni Yesu alitawala hadi mpaka na jiwe. Amigose chita kula amucha abiru na tebe. Yana ane neti inga wasa ane neti. Wakati mwingine unasikia mtu anasema nitakutandika mpaka nikukalie, ni kwamba amekushinda ya ukweli. Mungi ko bendi Maria ishechono kugibwate kule pako mildewe ngawaita sikike. Wakati walikuwa wakienda kaburini walikuwa wanajiuliza ni nani atatukufingirishia mawe ili tuone Yesu.
Na wakati walifika pale mmesikia ni nini aliendelea? Kagilau agoti tonda kagilego giugalele. Ata zura ikawa ni kama umeme. Anganale nangiger galele kuriyabu ite na kuriyeliga basane nigeri lele kwa kaya bakuze mutoniyecho. Wakati mwingine sisi tumeaiona umeme vile inavyoimulika mara ya kwanza na unastukia ni kama tumeenda mbinguni. Lakini niger malaga ise chuko ile kiugalele tonda nywana bo bichoto kilale laleta. Na tumesikia vile kwa malaika walikucha kama umeme. Machegeger akobangetiet. Leo tutaangalia kuhusu kufufuka kwake Yesu. Mego miche Yesu greri. Yesu hayuko tena kaburini. Yakingo wako kome akigartate ngimurtoyoti. Wakati alikufa na akasulubishwa msalabani. Wagile kime nendet. Yeye alikufa. Nigere ngoite ta tamana agenge oni kose ko kibwa ngamuti konyokoswa akonai kole kakosirto kakwo. Hata wasomi madaktari walikuja kuthibitisha kuwa amekufa. Kusirto chito kumevarele ngete kityaga tukula kibarasta le kakwo chito. Kama mtu ameaga sio mtu yeyote atatangaza kuwa mtu ameaga. Mwai chito nenge kole kakwo manyi. Lazima kuwa ni mtu ambaye amesomea atajua ya ukweli huyo mtu amekufa. Na warge mwai le kakwo gotuma kwa chito. Na ukitangaza amekufa na mtu afufuke na mtu akuje atokezeni. Kala ngama katano kuchito inye labate. Labda mtu amesimia tu na wewe unakimbisha kwa moja kusema amekufa. Lakini kikiswa kwa genangi le kakwo kele nji. Na Yesu alithibitishwa ya ukweli kuwa amekufa. Kele chose arimatea nyo ipor. Akaambiwa sasa enda ukamlaze akamkamsike. Na baada ya kusika kaburini yeye alifufuka. Tunaambiwa ni Mungu alifufua mwanawe kutoka kwa wafu. Ni Mungu ambaye alifufua Yesu kutoka kaburini. Kwa kile kigenget yake che kuboto Yesu Kristo kemangun engrerit. Nasi tumetolewa pamoja na Yesu kwa kutoka kaburini. Mekitoki beku kininde anagebe kwa agesisi kwa kimwagele tungingete chake che kuya kinget. Kwa sababu sisi sote tungekufa kufa ya ukweli, lakini tumeambiwa tutafufuliwa kama Yesu. Mungu akile meane wa Yesu Kristo kwa liko nenyo. Hii kifo ya Yesu ni kifo yetu. Wakile ngetiet kora kuninyo net kora ngetio nipo Yesu Kristo. Na kufufuka kwake baro ni kufufuka kwetu. Wala Mungu kipe kwa endengek. Kwa sababu nasi tumekufa kwa dhambi. Asike ngeti sabanda kukila roga ati hono. Na tumefufuliwa kwa usima wa milele kama wana wa Mungu. Ngeti ya ngeti Yesu kwa wakile kikone sabi nemchani sabi nile. Kufufuka kwake Yesu akatupa maisha mapya. Sige kurene lago kitili lenje kwa Jehova. Ili tuitwe wana takatifu wa Mungu. Mamu engine kikia ino umisi. Sio kwa sababu ya kitu kubwa ambayo tulitenda. Kwa kila amu nile noshi kwa Jehova icheken. Bali ni kwa rehema sake Mungu tu. Cheki kikochi, cheki kikone enje Yesu Kristo. Bali tulipewa kwa Yesu Kristo. Terirene cheki ya kebetie. Kupewa rehema wala ambao tulikuwa tumepotea. Yegi yake bet kitengekto. Wala ambao tulikuwa tumepotelea dhambi. Kagile konyoko sarwe Yesu Kristo en kemangi laba yet sabin nemja. Yesu Kristo akatutoa ili tuishi uzima mpya. Mwaka gine giu lakini yani ole giwale Jehova asiyuki yani u. Sijui ni nini niendelea, lakini mimi ninatambua kuwa Mungu alikubadilisha. Ne boy ngiko magole kikonech siget kisiget yani siget nele. Ya pili ni kuwa tulisaliwa upya. Kimwa kongo Yesu Kristo nenyo. Tunasema asante kwa huyu Yesu Kristo. Eri rena shaki chaki rena chinende. Kwa rehema sake ambaye aliturehemu. Ile soka bit ke sike je sige nele. Ili tusaliwe upya. Sige sabe nga mangune nebo ngetie ta Yesu Kristo. Ili tuishi kwa tumaini la fufuo ya Yesu Kristo. So kibe ndati ugiloga Jehova. Sisi tutembea kama wana wa Mungu. Kit anga na laga tungul ko iloga kongwa. Wewe ni mtoto wa kwenu. Ne otini sisi gabuch ndo mingi baba ngongo.
Ntakali jita kutare baba mume bari kichesana. Hata kama baba yako ni mdogo sana, mtu akikuchokoza unajua ni baba yako ndio atakusaidia. Kwanda chigo matindo kodianat ko lile mpiringo tari mume bari utichesani kwa. Baba ya mtu hata ukichesa naye anajua ni baba ndio atasaidia. Kwa nda nyona njehova na kiale chakine. Uyu papa wetu Mungu ndiye alitununua. Sigene lele kwa kisikeje sigene kwa Kristo kebuchi Kristo. Na tukazaliwa upya tukawa wana wa Kristo. Kale kikone kana mene lele na ta nemja. Alitupea maisha mapya. Wala katule mitene Kristo kwa kigaye kuchito nele. Na yote aliye kwa Kristo amefanywa kiumbe kipya. Wale tukuk chikako kwa usengo lwako ba akolela kichitukutule Kristo. Na yote yameseheka, yamepotea, yametolewa na mapya yakaletwa kwa Kristo. Ngotko kikisabe sabe na kiune kwa kikiwale kisabe sabe na gaigai. Kama maisha yako ulikuwa unaishi ya kawaida wewe ukapadilishwa ukaishi maisha afadhali. Akikone chokesi kwa nyega lak agetake soitake na hilo. Na tukafunguliwa macho ndiposa tukajua sisi ni wana wa Mungu. Kale kikone ikaterteri siet kiterter shetani. Akatupa ushindi ya kushinda shetani. Ambu mwae ngaliata Jehova kule lago chumenge kila voga Jehova nguna. Neno la Mungu natuambia sisi kama watoto wachanga sisi ni watoto wa Mungu. Aka mwae kiki kiterter baisho nukia mitene ngonde. Na tumeshinda kazi sa dunia. Kwele le sabta ngonde dunia. Angalia vile dunia inavyoishi. Aniyero le sabta ngonde kumuro mbuni. Wakati mwingine unaangalia dunia unashindwa. Ndigere ndelevisho si saita igere ndiyo walato. Ukifungua runinga uangalie yanayotendeka unaona na unashindwa. Kwa hiyo kichana jana aina na kitisume kabisa ako tuje ni kosa chaka kwa kwa ikparakyo. Ako gari yapo ngo saita kwa igere le bagia manu. Nikaona kichana moja ambaye alinyoa nywele yote akapakisha kidogo tu na mbaya ni refu sana hapa. Na alikuwa na furahi sana kwa ajili ya hiyo. Na alikuwa anajiangalia anasema kuna atakaye nishinda kwa hii dunia mimi ni yule bingwa. Ambaye mwenye aliweka alama akachipaka rangi kwa uso akafaa yanayofanana nikaona kweli kumbe kuna kumanchi. Walangu ndiye mimi bali leta kuchangu. Nikajua dunia imebadilika. Wewe la kwa sungulwa tu yarongo itu che pimi de tori yes. Ile ni kwa gari ito kela ngani? Mtoto wako anaenda shule akiwa nyeusi atarudi kama mzungu. Utaambia hey umefanana na jela ngatu wewe ni nani? Hata mnaweza kimwa pop kule mimi waishi Bible ni kule kwa yosi kimoje namja. Ndiposa pop akasema Biblia hii imeseka tunataka mpya. Kule le kimoje na mama kwa kwana ni tawa sisume kule si. Kesa sasa tena rajani kesa sasa Bible. Eh akasema tunataka tena lela la singi kicho Bible ni mmoja na mama kwa nani. Akawitaza. Akasema tutengeneze Biblia ambayo inashikana na generation tuliyo sasa hivi. Ani nyorwa la ilongo negere botilani. Kurchinga bana daktari mazi na hii. Wakati mwingine unapata amefaa nguo ambaye inachitia ufukara. Lache lomo na kio na kitilatili. Ale magare rata ingi. Kiala batila. Anafaa. Basho ni baka sare. Ule bare chomu. Apo kabisa bulana mogero mikola. Aya kwa mimi chini ya gari. Anafaa hiyo longi ambaye imekatwa katwa na anatembea akiwa na furaha ati amefaa vizuri. Oto kwenye tai ngo ngo chenga sala. Mogero. Wakati mwingine anakuja hapa mbele aimbe aseme ama yinyi amunione mimi nimekatakata nguo. Igeri bare go kavi namba ke saita yi. Wale tukoangalie ni kana kwamba tumeanza kuangalia leo. Wala sijita lakini mama wala sasa hapo. Ya mtu anaweza badilika lakini Biblia itapaki vilivyo. Walaga nyinyi hiki tiki tulikotrai ngenyo ngabisa ku. Koko yu walaga kabisa. Wewe badilika tu ukaenda digitali ukawa mtu tofauti. Lakini mtu mwaliona ndio cho. Lakini ili neno la Mungu litapaki vilivyo. Abo ye walaga ina ile matei teteri shigagi teteri. Na ukianza kubadilishwa na dunia ujue wewe umeshindwa na dunia. Na ndio changu ndio. Na utachua umependa ulimwengu. Mimi na habari zangu kwa kaupwa. Kuna kitu ningefanya lakini nilikuwa nimesahau. Kwa sababu mwachana na nyono gara tena.
Ele taka nikuja kama nimefunga kozi langu iende kando ka iende kando na niseme Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie Mungu ni mwema ambaye siwezi nikawaambia. Ukasana na ugero. Mtanisikia ama mtaniangalia? Ha? Socha tu nenyo nogotai ikuelange. Yote ambayo utakuta hapa mbele ukue umejiandaa. Singe bara ge ringo bet ko bet kine ge kine mu. Bara ge samu no ge lechu gutinye mawa. Ili watu kuangalia sebe miwani ni yale yale tu au jabadilisha. Tendo kwa sina je ke gas kwa lion ma ge ge ringi ge ringi tokoe ndo nyama. Ma. Bani ge ringo ge le ge ndo. Ni amta ge bara ko mo aiske ko mane. Na wakati mwingine ukifika hapa mbele kama umebadilika, watu ukiwa unahubiri, watu wanakuangalia vile umebadilika, watasema ni huyu kweli. Na hata mnasikiwe yongewe ibe neti kama yata kioko kumicho kigore. Yani kiki neti no doto leki lafta le kwelta ile ndaitabi. Bibosa ukienda kwa chuo cha Biblia unafundishwa vile unavyofaa mbele za watu. Me bare sinyona tayo konyali longo tade ko watu hitale matur ke kosana lebu iyo re kityo ke le ke ko pas na ni ni bare la suno ke so ke bare longo ka se au ta kuja pa mbele kuupiri na upande ingine ya longi ni ni samawati ingine ni nyekundu au ta sikizwa kwa sababu utasema eh wani longi ni longi gani ago tulge tepte tugu ke tu ko matisi ni ya ya riakte ni ya sauria ko mon anda ya che ma mi tu sora na tena vile vile unavyokaa na vile unavyoizi vitu vitu ikiita usikwe wa kwanza kumkimbilia cheni nyonda ke kwanga kitu ile ngwai sio ile na ngona ile wakati mwingine ukita hapa mbele watu watastuka anasema eh alafu tuseme nini itoka kwa graduation Nairobi li. Wakati mwingine tulienda shule ya Nairobi wakati watoto walikuwa wanafuzu. Okay, so itani Nairobi. Sasa itani Nairobi. Sisi tuka wakati huo tulikuwa tunapikwa na mstuko Nairobi. Kagira nekta hapo sasa. Sisi tulikuwa tumejifunga tai vizuri sana na jua ni kali pale. Kigerecho kile kipesa bini kigera tore nekta. Watu walikuwa wanatuangalia wanasema hawa ni washamba wa ukweli kwa sababu umejifunga. Lele bwana hata mnarobi kiko sikie siro lo. Watu wa Nairobi walikuwa wamepita na wamepita upande hiyo. Kongo geregele lenga kichapo kabisa. Na wakituangalia sisi tunasema sisi ndio tumekaa vizuri kuliko hawa. Kongo gera gaiche na wakati mtu naangalia hata sisi maji inakimbia kwa sababu tunashinda hii ni sinema ama nini ukweli. Kwa sababu wanayo mafasi ambao unasukia zichui chora iliisha kwa duka. Ilikuwa nimesema zichui ni wa piga bakora kwa sababu ni ama ni fungwe Nairobi. Wale ndagrata na gavana vijisho kwa kosa ruko rasi. Bagani. Nikasema wakati nitaweza fungwa ama ni uawe ni mwambie Yesu nilikuwa nasaidia wao. Kongo bala okioga iko bara kwa kwela kani la vilaji. Watoto wetu akienda Nairobi watakuta hapa ni kana kwamba wamefaa vizuri. Macho. Sio hiyo. Usuria ni sauria. Dama mwa manati. Yeye ni mta kasikia lakini shauri yeye kwa sababu naambia ukweli. Amwa kwa to macho mwangonya. Ungetaka nani awaambie ukweli? Ume mwa usikie ngaba kwa sababu baki la kwa hadi cheki mani. Nikaja mimi kiga mazini. Na nimeona hazazi hawaambii nyumbani. Mpaka hawa ndio wanawanunulia hiyo mavazi. Huo mwana ule matamwa bila kalejo. So mimi sisemangi kila siku hii maneno. Lakini nimesema leo. Kwa mwaya mimi kimache kisumbati. Ninasema kwa sababu tunataka kwenda mbinguni. Maongo ngotinya atetere sieta na ngiko atetere sasa. Sijui bado wewe ni mshindi wa shetani, wewe umeshinda shetani ama shetani amekushinda. Authority. Maongo ngotinya ndio nyaga na tana to. Sijui kuna hiyo nguvu ya kuishinda. Maongo ndio kinate, kinata na hata kione Yesu Kristo. Sijui kuna hiyo mamlaka Yesu alitupa. Maongo na lakini haye kiguni chenti kina metugu kaba unate. Sisi tumefanywa warithi wa mbinguni. Kina metugu ke baba unate ne bocho. Sisi ndio tutawarithi ufalme wa mbinguni. Amoni kina metugu ke chabu echo watu kiani acheno li. Mungu ametuandalia vitu mazuri sana pale.
Ako sarune nyango Yesu Kristo. Na wokofu wetu ni Yesu Kristo. Ogige baga ituke kibata. Na tumeacha yale ya samani. Aga na mtukuke chibombuno. Na tumeanya shinya kwa pitu ya sasa hivi. Chekinga geleki tendai kateriteri shet amungi tertere Kristo me. Aba tuna uhakika kuwa tu washindi kwa sababu Kristo alishinda kifo. So ongono lecha mecho was. Nyinyi mnafahamu Mungu anatupenda. Tocha mwana na ai karosi kwa kichakata. Bado mnalipenda ama? Tutasema baada ya ibada. Ah gala. Nimewacha kosa. Au basi sitawala ba gala. Nimewacha kosa. Ha? Acha ba. Ta ta mwari. Ha ba ka mwa. Bado ni atati ama imetosha. Amwa kitale chama Jehova kimagonge. Nilikuwa nasema tu hiyo Mungu anatupenda ndipo alikufa kwa ajili yetu na akafufuka. Sikonge kwa akobaeje. Na akafufuka kwa ajili yetu pia. Onge na mwana siko kiae cho. Unajua ni kwa nini Mungu alituumba? Alikiae cho kwa sababu kitakeka. Mungu alituumba kwa ajili ya neno moja. Kwa siki kiotinendet. Ili tumwabudu. Kikochi ndoro na techo. Kupa sifa. Ke mwage le Jehova ni nyongo Jehova ni chome. Kutaja kuwa huyu Mungu ni Mungu anayetupenda. Jehova ni nyongo Jehova ni kagoye. Tuseme huyu ni Mungu wa milele. Ile Jehova ni nyongo Jehova ni sarwe choten uinwe chemi. Mungu atakaye tukomboa kwa mangumu yaliomo. Kwa kai kirije chuoja. Dawa yalifika. Oke ngakaiti. Kende kukiru chita kuyonyo karati. Na ikasemekana mtu fulani alidungwa damu ya kakauka. Kunge baka iru chita kukine kiribe na iribele ya mdosa na maya mdosa. Na mtu anabo dungwa unataka kuangalia kama yatakanda ama ya kauke iyo damu. Mwa hibi gala kule katana karako sigi. Na wengine wanasema hii kudungwa baro ni ile ya 666. Kule kirutina kwa ngati. Kule yagala borto kiriche kekele nengo mbiuta kwa olimpa mitani. Anasema ukisha dungwa unangaliwa mpaka ngambo pale. Berbere kaya kumakirute. Wewe ukai hapo nyumbani usidungwe. Kwa kile kirutina sinye kirutini corona. Na alinya mjajua unadungiwa corona. Sipaka sise mborto kule. Ili korona haenda kae kwa mwili hivi. Ngumara kwenye korona, kora bwa shoko lepo. Ili korona hiki hiki kucha kutapiga mako. Aule meke nilana na bauni zi yeti. Hala, kia kwa hali ujui mimi ndio nimesha shika inji yama. Kwa mwili ya mtu. Iga wakana wa hii, iga mtu iga rujana ili rutu kora wakwa. Mimi juzi nilipeleka mamangu nikaambia dungeni kwanza. Wale rito nje amunaika kule sasa. Baada ya kudungwa nikauliza unajisikia acha akasema nasikia vizuri. Wale rito na alaibita ni wale 1 2 3 kwani asaba na wewe. Nikaambia mnidunge na nikafanya hesabu ya 1 2 3 nikisikia kama nimekufa ama bado niko hai. Kwa huwa mkwa sababu kwe. Na mimi ndio niko hapa. Ngana wale ngale kimigo changu. Nikajua hiyo yote ni fitina tu ya watu. Ongebaga chise kateta sabje. Nyinyi mwende mkadungwe hiyo sindano mkaponi. Machama kwenye katela ni maamua neno. Tapo ngoga atara ndio. Kwa hiyo tuone kwa kitu hiyo. Kote kwa ulika alabatika ba. Hiyo sindano ni ile kidogo so sio uchungu sana. Kama nyone chonga kwa buna tena lane kwa dikti. Ya hesabu chitazi. Choki no tena ne kingi. Mimi sitakuja kuhubiri hayo lakini nimesema wewe fanyanga hesabu yako na ufanye yale yanafaa. Chame Jehova. Mungu anatupenda. Uribe Jehova leo. Mungu wetu anatulinda. Oki mwa ora uribe siko jana kwa. Na akasema tuchungane naye atatuchunga. Onge sana. Na tuombe. Onge sana kwa demi chini gasi le temo achi Jehova ibar kwa utasige sana bote. Na wakati tunapoenda kuomba uko hapo na uko na mahitaji mbele za Mungu inyoshe mkono wako na tutakuombea. Asanteni sana. Ninaamini ni Mungu anakuangalia, anaangalia mkono wako na anakusikia. Na tuombe. Kamuktane Jehova gitrori ngikoni ngala sune. Kongo Jehova ni nyana muniga muktane ndenya. Ichame Jehova angwamiyage ne wini. Aga na bu Jehova ni nyana lotibaitsa na kagone sirutika betu ta Ibrahim.
ale Jehova dastai beru aginyeti Jehova lekabunu konga munga ingalalweje Jehova engaliondengu dasta Jehova wendate agisukunga leondengu aimwa ile isibiwe Jehova munga leonde bunu kobunu nege gabusengu agengimna tengu asa Jehova gobanga leondani chega gas Jehova akega gas kotimu bulelwe kwa aso chini ale siebe ndio kobala sebe Jehova nenya indo isiche ngai nene bacheso tin Jehova savana ketulen Omine sigu Jehova sa chini ngai nene bacheso ale dililwe Jehova nenya angomi chini mamye borta nyi ngarawe Jehova ongali ande ngungo nenya ise Jehova nenya ne tiko mukta nenya agana muche kiga gonde une kwa para monge mabuti kwa wenye ne ngeno Jehova lago kiga igie nye kwanda Jehova agiga simaguti kwa waljinwe Jehova go sameta mugulelwe kwa Sigibe ndiye nyuge mwage lege migo bote amungi torori nandu tukul risa chei sokitane nyama